Vile vile nitoe shukrani zangu za dhati kwa Benki ya Maendeleo ya Afrika na Africa Growing Together kwa ufadhili wa mradi huu. Natambua pia uwepo wa wakilishi wa shirika la kimataifa la Japan JICA, na wenyewe nawashukuru sana kwa ushiriki wao katika miradi hii, pamoja na washirika wengine wa maendeleo mliopo nasi. Kwa namna pekee niukaribishe nchini Mheshimiwa Dr. Sead Ould, Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika. Pengine si mara yako ya kwanza kuwa Tanzania, lakini ni mara ya kwanza kama rais wa African Development Bank kututembelea nchini, na kwa bahati nzuri kushirikiana nasi katika ufunguzi wa mradi huu. Karibu sana na ninakushukuru kwa ushiriki nasi kwenye shughuli muhimu. Ndugu viongozi, wageni waalikwa na wananchi wenzangu, jiji letu la Dar es Salaam limeendelea kukua kama kitovu cha biashara, uwekezaji na huduma za usafiri na usafirishaji nchini na nchi za jirani za kanda Afrika Mashariki, Maziwa Makuu na kusini mwa Afrika. Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022, jiji hili lilikuwa na watu karibu 5.5 milioni, lakini sasa tunakadiria zaidi ya 6 milioni, ikilinganishwa na wakazi 4.3 ambao walirekodiwa kwenye sensa 2012. Tunaweza kuona katika kipindi cha miaka 10 mkoa huu uliongeza zaidi ya watu 1,000,000, sawa na wastani wa watu 100,000 kila mwaka wanaongezeka ndani ya mkoa huu. Kwa utambua wajibu huo, serikali imeendelea kuelekeza rasilimali zake kwenye miundombinu ya usafiri inayobeba ukuaji wa miji yetu na kuwawezesha wananchi kufika kwa urahisi katika maeneo yao ya kazi, biashara na huduma muhimu. Awamu ya pili ya ufunguzi wa miundombinu ya mabasi yaendayo kwa haraka katika barabara ya Kilwa, Chang'ombe, Sokoine na Kawawa inatekeleza mwelekeo huo katika ukanda wa Mbagala na maeneo yanayounganishwa nayo. Kama alivyotangulia kusema Waziri wa Ujenzi, awamu ya pili ya ujenzi wa mradi huu imeongeza uwezo wa usafiri katika ukanda wa Mbagala hadi katika jiji, kipunguza muda wa safari toka wastani wa saa 1.5 hadi takriban dakika 30. Saa 1.5 ni makisio, lakini wakati mwingine tukisafiri hata kwa masaa 2 foleni inapokuwa kubwa sana. Sasa ni dakika 30, precision 30 minutes huko Dar es Salaam, huko kwenye katikati ya mji Dar es Salaam. Huku abiria wakiongezeka kutoka takriban abiria 30,000 huduma hii ilivyoanza hadi sasa ni abiria 90,921 kwa siku wanatumia huduma hii. Hayo ni mafanikio makubwa ndugu zangu. Hatua hii ni nzuri na tujipongeze. Ongezeko la zaidi ya mara 3 la abiria linatueleza pia kuwa wananchi wameitikia huduma hii kwa kiwango kikubwa, au wameipokea kwa kiwango kikubwa, ambayo pia imechangia kupunguza foleni na msongamano wa magari na kupoteza soli za viatu kama alivyosema Ulega katika ukanda huu na jiji la Dar es Salaam kwa ujumla. Ni hatua nzuri ya maendeleo. Tujipongezeni wa Tanzania na hasa wana Dar es Salaam.